Aliniambia Mary, kwa hii room yangu kuna usafi hujafanya, kuja nikuoneshe. So mimi niliingia kwa room yake na alifunga nyumba. Sasa mimi nikashindwa nitasema nini. Sasa nikafikiria mimi anaenda kunionyesha usafi. So siku anajua nini ita happen. Mzee wa nyumba huyo boss. Huyo boss sasa. Sasa mimi aliniambia toa nguo. Nikastuka nikasema ati nitoe nguo. Kufua magani? Hapana, nitoe nguo zangu zenye nimevaa. Za mwili? Za mwili. Mpaka nguo ya ndani nitoe zote. Nikamuuliza nguo natoa kwa nini? Akaniambia Mary, nimesema utoe nguo. Nikamwambia hapana, mimi sitoi nguo. Akaniambia hapana Mary, ukitaka sasa tupigane vita ni sahi, nimesema toa nguo. Yeye alivua nguo zake. Nikastuka. Mimi sijaiona mwili ya mwanaume. Hiyo ilikuwa first day. Mimi mwenyewe unamaanisha rungu stick. Nilistuka hata nishindo ni nini hii. Juu sijaipatana na mwanaume mimi. Nilisikia roho yangu imestuka. Sasa nilishindo nitafanya nini? Nikaanza kupiga nduru. Akaniambia nikisikia kupiga nduru tutakosana. Na ninaweza kuua anytime. Sasa ujue wewe utanyamaza ama nikuue. Mimi mwenyewe nilistuka juu nilishindwa nikikufa nani nitaachia nyumbani. Na hii rungu ujui inaenda wapi? Na hata sijui inaenda wapi. Sasa mimi nilibidi nifue nguo zangu. Juu sasa ameshatoa zake. Ulitoa nguo? Ilibidi nitoe nguo. Nikatoa nguo. Nikamwambia basi mimi nimetoa nguo. Aliniambia lala kwa kitanda. Nikiangalia Kenya ananiambia nilale kwa kitanda, mimi mwenyewe nastuka. Ona rungu. Nashindwa hata ni nini ananiambia na anataka kunifanyia nini. Nimesimama. Aliniambia panua mguu. Nilistuka. Nikashindwa ati nipanue mguu na hata sijawahi jua mimi ni msichana. Wewe unajua tu hapa ni mahali pa kujua. Sasa mimi nilistuka. Sasa alilalisha kwa kitanda, akanifanya venye nilifanya. Alifanya nini? Alilala na mimi, sasa akaingisha hiyo rungu yake. Kwako? Mimi mwenyewe nilipiga nduru juu nilisikia uchungu. So hey guys, welcome back again and this is the Bob Shakwila Show, bringing stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo tuko hapa and I'm here with this amazing guest ambaye ako na kisa cha maisha yake ambacho angependa kutudokezea siku hii ya leo ili tuweze kumuelewa mtoto wa kike. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Kwa majina ni Maid Mwihaki. Mary Mwihaki, karibu sana in Bob Shakwila Show. Na mtazamaji, kama huja subscribe basi jaribu kuchukua muda huu tukupatie dakika moja, subscribe. Haya, umesubscribe, then just turn on the bell notification zote, ndiposa tukiweka vipindi vyetu kila siku saa 2:30, saa 3 usiku uwe unavipata pale. Karibu sana. Ningependa tuanze story yako Mary Mwihaki. Mwihaki ni Kamba. Karibu sana. Asante. Haya. Kwa majina ni Mary, nimezaliwa Naivasha upande wa Kalakta. Kuzaliwa sisi tumezaliwa watoto watatu. Tukiwa watoto watatu. Mamangu alituacha tukiwa wadogo. Alituachia nyanya yangu na tujaimuona tena. Mlikuwa na nyanya? Tulikuwa na nyanya. Sasa tujaipatana na mama. Sasa tumelelewa na nyanya yangu tukiwa mimi na aunti zangu. Sasa watoto wa nyanya yangu. But ilifika tu mahali kwa masomo sikuwezana kusoma. Nilifika darasa la 3. Class 3 nyanyangu akaniambia sitawezana kusoma zaidi hapo juu hata hana uwezo. Alafu alikuwa na struggle kwa kuacha watoto wadogo, dadangu na ndugu zangu. So ilifika pahali akaniambia itabidi niilee au ndugu zangu na dada zangu nikaa nao juu ameshindwa hata pesa masomo hakuwezana kunisomesha. So ilifika mahali mimi nilikuwa nabaki na watoto wetu na nilikuwa na watreat mzuri. Ilifika tu pahali nikakuwa mkubwa. Nyanya yangu alikuwa anafanya kazi kwa kampuni. Ilifika pahali akagonjeka kifua juu alikuwa anafanya kazi kwa kampuni. So aliambiwa hatawezana kufanya kazi, akaambiwa aachane na kazi. So ilifika mahali mimi nikaanza kuenda kibarua ya kufua, naenda na lima na nafulia watu manguo. Nilienda nikikua mpaka ikafika pahali nikapelekwa kazi ya nyumba. House girl. House girl. Sasa nilifanya nyumba ya kwanza kazi, nikafanya mzuri. Sasa nilikuwa nawasaidia. Pesa yenye nilikuwa napewa, nilikuwa nawatumia, wanajisaidia nayo. Na hii miaka yote hujaenda shule? Sijaienda shule. Hivi ulienda house girl ukiwa na miaka mingapi? Nilienda na 14. That was which year?
Ilikuwa 2018. 2018. Na hakuna mtu hata chief mwenye alikuwa anauliza mbona uendi shule chief? Sasa walikuwa wanaelewa juu walikuwa sasa wanatembea kwa kijiji. Sasa waliona nyanyangu hana uwezo. Sasa walikuwa wanaelewa, alafu ni mimi nilikuwa mkubwa bado nyumbani, mimi ni mkubwa. Sasa walikuwa wanaelewa. So ilifika mahali juu ilikuwa inakosa kibarua. Za zingine unaenda unafanyia mtu kibarua, anakupea mahindi, unarudi nayo nyumbani. Sasa hiyo hata hamna cha kupikia hiyo mahindi, hata pesa ya kusiaga hiyo mahindi hamkuwa nayo. Sasa ilifika pahali kuna mama alikuja kutembea nyumbani kwa nyanya yangu. Akamuuliza kama anaweza mpea msichana wa kazi juu kuna msichana wake anataka msichana wa kazi. Sasa alimwambia nyanya yangu, alimwambia nitaongea na msichana nisikie kama atakubali kazi. Sasa tuliongea na yeye, akaniambia Maid, kuliko sasa uende hiyo kazi ya kibarua na za zingine unaenda unakosa, utakubali kazi ya nyumba? Nilimwambia shoshoe, mimi sikatai kazi, bora penye kuna pesa nitameki kuwasaidia. Sasa mimi nilichukuliwa mpaka Nairobi. Hapo ndio nienda kufanya kazi yangu ya nyumba. House girl. Ndio nianza kufanya kazi ya house girl. Nilifanya mzuri, nilikuwa tunaendelea mzuri na mcho. Ndi mara ya kwanza nilienda nikaoneshwa kazi, nikaendelea kufanya kazi yangu mzuri. Huyo mama wa huko alikuwa anakuja masaa ya jioni. Kulikuwa na watoto, nilikuwa nawatalisha wanaenda shule. So ilifika mahali huyo mama akaniambia watoto sasa kazi ni kama inaisha. Nitarudi nyumbani. Watoto wamekuwa wakubwa. Watoto wamekuwa wakubwa, nitarudi nyumbani. So nilimwambia hakuna pengine unaweza nitafutia. Akaniambia wewe enda kwanza nyumbani, nitakutafutia pahali. Siwezi kosa mtu anaweza taka msichana wa kazi. So mimi nilirudi nyumbani na nikaelezea nyanya yangu, ameniambia watu wamekuwa wakubwa, so sitaendelea kufanya kazi huko. So mimi nilikuja tu nikaendelea kufanya kazi yangu ya kuendanga vibarua mpaka penye huyo mama alinitafutia kazi pale pengine ya nyumba. So nilienda kazi upande wa Nakulu. Hapo ndio nilifanya house girl kwa nyumba ya pili. Hapo Nakulu. So hapo nilienda nikakaa karibu mwezi mmoja, challenges ikaanza. Huyo mama huko alikuwa anaamka anaenda kazi. Mzee sasa ilifika mahali mzee anaanza kuniambia ananipenda. Mlianza naje? Sasa unajua alikuwa venye sasa bibi alikuwa anaenda kazi, yeye alikuwa anarudi. Ananiambia Maid, na naona ukiwa msichana mzuri, wewe ndio unatupikia kwa hii nyumba, wewe ndio unafua kwa hii nyumba. Naweza kazi yako. Sasa naweza kufanya bibi wa hii nyumba. Juu bibi yangu tunapatanaga na yeye jio. So wewe ndio unafanya kazi ya hii nyumba yote. So bibi alikuwa anakuja usiku. Juu alikuwa anafanya kazi kwa club. Anakuja amelewa. So tuliendelea hivyo, nikamwambia hapana, na akaniambia siku yenye nitasema hiyo maneno ati ameniambia ananitaka, ataweza niua ama anifukuze niende nyumbani. Nikamwambia hapana, mimi siwezi sema ni juu sitaki kurudi nyumbani. Nyumbani kuna challenges moto sana. Juu hakuna makazi. So tuliendelea tukakaa, nikiwa tunaendelea kazi hivyo tu kabisa naendelea. So ilifika tena mahali wametoka tu na bibi wameenda kazi, yeye mwenyewe alirudi. Mzee alirudi. Sasa venye alirudi aliniambia Maid, kwa hii room yangu kuna usafi hujafanya, kuja nikuoneshe. So mimi niliingia kwa room yake na alifunga nyumba. Sasa mimi nikashindwa nitasema nini. Sasa nikafikiria mimi anaenda kunionyesha usafi. So siku anajua nini ita happen. Mzee wa nyumba huyo ni boss. Huyo boss sasa. Sasa mimi aliniambia toa nguo. Nikastuka nikasema ati nitoe nguo, Kufua magani? Hapana, nitoe nguo zangu zenye nimevaa. Za mwili. Za mwili. Mpaka nguo ya ndani nitoe zote. Nikamuuliza nguo natoa kwa nini? Akaniambia Maid, nimesema utoe nguo. Nikamwambia hapana, mimi sitoi nguo. Akaniambia hapana Maid, ukitaka sasa tupigane vita ni sahi, nimesema toa nguo. Yeye alivua nguo zake. Nikastuka. Mimi sijaiona mwili ya mwanaume. Hiyo ilikuwa first day. Mimi mwenyewe unamaanisha rungu stick. Nilistuka hata nishindo ni nini hii. Juu sijaipatana na mwanaume mimi. Nilisikia roho yangu imestuka. Sasa nilishindo nitafanya nini? Nikaanza kupiga nduru. Akaniambia nikisikia kupiga nduru tutakosana. Na ninaweza kuua anytime. Sasa ujue wewe utanyamaza ama nikuue. Mimi mwenyewe nilistuka juu nilishindwa nikikufa nani nitaachia nyumbani. Na hii rungu ujui inaenda wapi? Na hata sijui inaenda wapi. Sasa mimi nilibidi nifue nguo zangu. Juu sasa ameshatoa zake. Ulitoa nguo? Ilibidi nitoe nguo.
nikatoa nguo, nikamwambia basi mimi nimetoa nguo. Aliniambia lala kwa kitanda. Nikiangalia Kenya ananiambia nilale kwa kitanda, mimi mwenyewe nastuka. Ona rungu. Nashindwa hata ni nini ananiambia na anataka kunifanyia nini? Nimesimama. Aliniambia panua mguu. Nilistuka. Nikashindwa ati nipanue mguu na hata sijawahi jua mimi ni msichana. Wewe unajua tu hapa ni mahali pa kujua. Sasa mimi nilistuka. Sasa alinilalisha kwa kitanda, akanifanya venye nilifanya. Alifanya nini? Alilala na mimi, sasa akaingisha hiyo rungu yake kwako. Mimi mwenyewe nilipiga nduru juu nilisikia uchungu. Sijawahi ni first day ya kulala na mwanaume na hata sijui. Anakukunja kweli. Sasa mimi hivi nilipiga nduru. Pole sana. Na alikaa hapo karibu 1 hour. Hatoki nikiwa tu napiga nduru. Ni kukupendua tu style moja. Hapana, alikuwa ananipindua juu alikuwa ananiambia baka niinue miguu juu, mara niiname na upande. Sasa hata mimi mwenyewe sasa nilikuwa tu first day yangu ya kulala na yeye na mwanaume, mimi sijawahi. Sasa mimi nilistuka nikamwambia sasa nini unanifanyia? Alafu nilikuwa namueleza nasikia uchungu. Ananiambia wewe tulia hapo. Nifanye anakaa kwa miaka ngapi huyu boss? Ni mzee ama ni kijana? Ni mzee, alikuwa mzee hivyo. Alikuwa na mzee juu alikuwa na msichana mkubwa. Ni maziwa anakunywa. Sasa alafu tena alikuwa ananifinya matiti. So nilikuwa nasikia uchungu, venye alikuwa ananifinya hiyo matiti. Sasa nilimwambia hapana, mimi nasikia uchungu. Karibu hata anichape. Juu venye alikuwa ananifanya. So ilifika mahali akaachana na mimi, lakini nikitoka kwa hiyo kitanda nilikuwa nasikia uchungu. Uchungu ya mwaka. Hata nilianza kubleed. Pole sana. So mimi nilifika pahali bado nikiendelea na kazi. Aliniambia nisiongee, lakini bibi alikuwa anakuja jioni. Mimi nikipika sapa nakula na watoto wanakula naenda kula. Sasa alikuwa anakuja jioni. Sasa aliniambia Maid, na kesho siingii kazi. Juu unaona ni kama ungalishi vitu. So itafika pahali kesho ni mimi tutafanya usafi na wewe. Sitaenda kazi. So ilifika mahali, sasa ilifika tu mahali siku ya ingine. Sasa nilikuwa natembea kama juu niligeuzwa kabisa. Aliniumiza kabisa. Hata matiti ilikuwa inauma kulingana na venye alinifinya. Sasa nilikuwa naumwa kabisa. Sasa venye nilikuwa natembea kama nimepanua mguu. Kama mbuzi hivi. Pole sana. Sasa huyo bibi yake kaniuza, Maid, na uko na shida gani wewe? Juu naona nilimdanganya, nilitereza. Nikaumia mguu. Sasa aliniambia atanipeleka hosi. Mimi mwenyewe nilistuka. Nitaenda kusema ni wapi nimeumia na nililala na mwanaume. Sasa nilishindwa nitamwambia mimi nini. Mimi nilitoka nikachukua nguo zangu. Venye asubuhi alitoka kidogo tu, aliniambia hiyo siku ni atapeleka watoto shule. Mimi nilichukua nguo zangu nikatoka. Nikaanza kwenda kwa barabara. Juu nilishindwa sasa nikipeleka hosi nitaenda kusema ni wapi niligongwa na ni huyo mwanaume wake tulala naye na alikuwa ameniumiza. Sasa nilishindwa nitaenda kusema ni wapi nagonjeka na mguu hata yumi. So mimi nilitoka tu nikabeba nguo zangu nikatoka, hata hiyo mwezi sikulipwa. Nikachukua tu nguo zangu nikatembea. So venye nilifika home hata nilishindwa kuelezea nyanya yangu. Aliniuza nini imenitoa kazi. Nilianza kulia tu, machozi ilianza kutiririka kulingana na mambo yenye nilifanyiwa. Sasa nyanya yangu akaniambia nini? Ilibidi nimdanganye nimechapwa. Nimechapwa huko kwa kazi. Nimechapwa huko kwa kazi na huyo mama huko. Juu nilishindwa nitamwambia nimelala na mwanaume aje. Sasa mimi nilimwambia nimechapwa huko kwa kazi na huyo mama na hata hajanipea fare. Mimi nimerudi tu peke yangu. Nimekuja miguu mpaka nikafika, lakini nipata na mama mwingine. Ni kweli ulikuwa umechapwa lakini viungo vingine. Nilikuwa nimechapwa lakini ni venye nilishindwa venye nitamuelezea. Na mimi naona ilikuwa tu first day, ni venye nilishindwa venye nitamuelezea. Sasa ilibidi nimwambie nilichapwa mpaka nikaumia mguu, ndio maana natembea hivyo. So aliniambia, Maid, sasa juu umekuja hapa, sasa tutasaidiana haki aje. Juu sasa mimi siendi kazi na watoto wengi wanataka kukula. Na hizo siku mbili zenye hujatuma kitu, huyu neighbor ndiye alikuwa anatupea unga. Nilimwambia shosho, sasa mimi sina otherwise, nitatafuta pale pengine na nitapata kazi. Bado nitaendelea. Hata nilikuwa nashindwa kwenda hiyo kibarua. Nilikuwa nimechapwa kabisa, nilikuwa nashindwa. Huyo mzee aliniumiza. Chapa. Kabisa, hata aliniumiza kabisa. Mara moja tu lakini. Mara moja tu, lakini aliniumiza kabisa. Juu hata venye alitoa hiyo nguo, nilistuka. Kenya alikuwa amebeba. Unasema ilikuwa, unaweza linganisha na mkono. Ilikuwa kubwa, kitu kubwa kabisa. Hivi. Ilikuwa kitu kubwa kabisa.
Hata mimi mwenyewe nilisuka na hata sijawahi ona. Tena hujawahi paka saa wa leo. Ilikuwa first day yangu. Aliniumiza kabisa. Venye hata nirudi nyumbani nilikuwa nashindwa hata kwenda hiyo kibarua. Kubreed nayo tu venye alinimalizia hapo. Nilianza kubreed hapo. Damu hapo. So mimi hata nilikuwa naenda kibarua. Aza zingine nikifika tu hapo kwa mlima katikati juu nilikuwa naenda kibarua mlima nashindwa kutembea. Sasa nikishindwa kutembea, sasa kuna mama mwingine alinipata kwa barabara. Akaniuliza, Mary, uko na shida? Nikamwambia hapana, ni mguu niliumia juu kwenye nilikuwa nafanya kazi alinichapa. Huyo mama ni kama alijuanga. Aliniambia hapana Mary, kuja ukae hapa chini unielezee one by one. Nikamwambia sasa nitakuelezea aje? Na mimi nikuchapo umechapwa. Aliniambia hapana Mary, hiyo najua ulilala na mwanaume. Najua mtu akilala na mwanaume venye anaenda kama amepanua miguu ikiwa ni mara yake ya kwanza. Sasa hata nilishinda ndamuelezea aje. Mimi nitoka tu kama nalia. Nikaenda baka mlima. Sasa hapo ndio nienda nikapata kibarua ya kulima, nikalima. Hata sikulipwa juu hata sikumalizia. Mimi nilipewa tu tumaindi. Ndio nienda nayo nyumbani. Sasa ilifika mahali nyanyangu anaona venye natembea, akaniuliza, Mary, ni kama uko na shida, kwani ulichapo sana? Tuende mbele. Nikampeleka hiyo mama kwa chief. Nikamwambia hapana shushu. Venye alinichapa huyo mama hata nilitoka na huko kwa barabara hata siko naangalia kupenya napita. Nilienda bado ukaanguka. Hii mguu ikaumia. Akaniambia na mbona huku niambia tuende hospitali? Nikamwambia hapana, nilienda hospitali, kuna dawa niliyokotanga. Sikuenda hospitali kwa sababu nilienda hospitali juu nilipewa dawa na ndio hizi ziko hapa ndio nakunywa. Sasa ilifika mahali tu nikiwa tu naenda hiyo kibarua, hapo ndio tulipatana na mwanaume. Akaanza kuniambia ananitaka. Sasa tukaanza kuongea na yeye. Tulikuwa tunapatana tu na yeye kwa hiyo kibarua. Sasa mimi nilimuelezea shida ya nyumbani, nikamwambia kwa saa hii siwezi taka hiyo maneno. Saa hizi huwezi taka hiyo maneno. Juu nyumbani tuna struggle sana. Juu mimi naangalia familia yangu na nikikuambia huwezi nisaidie. Akaniambia Mary hapana, ni mimi tutasaidiana na wewe. Mimi kenye nitakuwa napata ndio tunakula kwangu. Amekupenda. Sasa na wewe kenye utakuwa unapata utakuwa unawasaidia na lakini sikuamini hapo. Bado tulikaa na yeye tukakaa baka penye tulisikizana. Nilienda nikaambia nyanya yangu, nimepata mwanaume na ameniambia atanioa. Kaniambia sasa Mary, hata ukioreka hakuna venye tutatusaidia juu sasa ukioreka hakuna mwanaume anaweza kubali usaidie kwenyu. Na umeshaole? Kamwambia hapana, tumeshaelewana na yeye shosho, mimi pesa yangu nitakuwa nawasaidia. Nitakuwa tu naenda kibarua tu kama kawaida. Pesa yangu nitakuwa nawasaidia na yake tutakuwa tunanunua chakula kwa nyumba. Akaniambia ni sawa, kama umeelewana ni sawa. Sasa ilifika tu pahali tukaenda tukaongea, tukaenda kuanza kuishi na yeye. Tulikaa na yeye mwezi moja, akanipeleka kwao. Haikuwa mbali na penye tulikuwa tunaishi. Akanipeleka kwao. Venye alipeleka kwao ndio aliambia wazazi wake, huyu ndio msichana mwenye nimetaka ndio tukae naye. Lakini mama yake hakunitaka. Ndio na venye waliharibu sura. Hawakuwa wanalita. Kutakuwa nini? Sasa walikuwa wanaona anakaa shida. Najua sasa ni watu walikuwa na pesa. Sasa alikuwa anaona anakaa shida. Sasa venye nilitoka nje ndio nisikie huyo ndio nisikie mama yake amesema, hapana, kama huyo mwenye umeoa sijafurahia, lakini ni sawa. Na sistake siko na kama walinipenda. Bado niliona kama wako na madharau. Sisi tulienda tukaanza kuishi. Mzee akaniambia anaweza taka mtoto. Nikamwambia ni sawa, Mungu akitubariki ni sawa. Sasa tulikaa hivyo, after miezi 5 ndio nilipata ball. Nikakaa bado nilikuwa tunaenda kibarua yangu mlima, nenda kwa nyumba, nenda kwa boma kila mtu, namuuliza kama ako na kazi ya kufua kulima, anipe. Sasa ilifika mahali nikajifungua mtoto wa kwanza. Mtoto akapasi. Sasa venye alipass, mimi nikarudi tu nyumbani. Tukaendelea tu na maisha yetu, bado nikiwa tunafanya vibarua zangu nasaidia nyumbani. Ilifika tu mahali nikapata tena bori ya pili. Nikaendelea tu na kazi yangu vibarua, ni kama tu nalimisha, naenda kwa maboma za wenyewe, naomba kazi. Ilifika mahali nikaenda kujifungua huyo mtoto wa pili. Huyo mtoto wa pili alipass. Hapo ndio shida ilianzanga nyumbani. Waliweza kusema kwetu kuna laana.
kuna laana. Tena wa pili alikufa. Wa pili alipass. Walianza kusema kwetu kuna laana. Kuna laana huko. Kwetu kuna laana, ni kama tumelaaniwa. Sasa venye mama mother-in-law alikujanga, huyo mama yangu sasa, huyo mama ya kina mzee venye alikujanga ndio aliniambia, Mary, umeichunguza kweli kama kuna shida? Nikamwambia mama, hapana, mimi sijui kama kwetu kuna shida. Kuna shida juu tunakaa na shosho yangu, sioni kama kuna shida. Aliniambia hapana Mary, kwani uko na laana. Juu hakuna siku unaweza enda hospitali upoteze watoto wawili wakifuatana. Juu kwetu hatuna shida. Na kijana wetu hajalaaniwa. Hapo ndio nilianza machozi ilianza kutiririka. Nikamwambia hapana mama, kwetu hakuna shida. Kwetu hakuna shida. Huyo sister ndio ndiye aliingililianga. Mama, niliwaambia huyu msana siko natamtaka huku. Hata roho yangu iko ikumpenda. Hapana, nikamwambia hapana, usiongee hivyo. Ikifika wakati wetu Mungu atatubariki na mtoto aliyewe. Sasa sister ndio alisema hapana, mama huyu anafaa kufukuzwa nyumbani. Atoke aende apeleke laana zao kwao. Lakini mimi mwenyewe kabla sijafukuzwa nilitoka nikaenda baka kwa nyanya yangu, nikamuuliza kuhusu laana. Juu siku anajua ni nini walikuwa wanaongelelea. Nikamwambia shosho, nimeambiwa ati kwetu kuna laana. Akaniuliza laana gani? Nikamwambia juu watoto wawili wamepass, wananiambia ati kwetu kuna laana. Nyanya yangu aliniambia hapana Mary, hakuna laana iko huku. Ni wakati wa Mungu hujafika bado. Ndio maana wanakwambia hapana, waambie kwa kuna laana. Ndio nikaambia mam, nimeambiwa kwa shosho yangu hakuna laana. Aliniambia hapana Mary, hakuna siku yenye mnaweza ambia watu, hata nyinyi ni kama wachawi. Nyinyi ni kama wachawi. Kuna pale mnatolea watoto sacrifice. Kamwambia hapana mam, mimi naenda kanisa na sijui hiyo maneno, na hata nyanya yangu anaenda kanisa ajui hiyo maneno. Kaniambia hapana, nyinyi mko na sacrifice zenu, mnakunywa mnanyonya watoto madamu. Sasa ilifika pale wakaungana wote. Sasa mimi asubuhi naamka naenda kibarua yangu, venye tunaendanga wananikuta wote. Wananiambia Mary, natoka leo huku. Sister ndio aliingia baka kwa room yangu. Akapaka nguo zangu zote. Akaniambia Mary, toka. Hatukutaki huku leo. Leo hata ulali huku. Tumechoka na. Mzee anasemaje? Mzee alikuwa anaongea. Unajua sasa ilifika pale mzee akaanza kuniambia, Mary, hata mimi nimeona. Ameshashawishiwa. Sasa Mary, ni kama nimeona, nikaa kweli kuna laana. Venye mama ananiambia ni kama ukwe watoto wawili. Sasa mimi sina maneno ya kuongea. Sasa nitawaacha venye watafanya ni sawa. Nikamwambia hapana, msinifukuze, wakati wa Mungu ukifika. Sisi inua aliruka juu. Aliniambia mama huyu anatoka huku leo. Mimi walinipakia nguo zangu na wakanifukuza. Mimi nitoka nikarudi baka kwa nyanya yangu. Sasa nikamueleza. Sasa nyanya yangu aliniuliza ni za nini nguo. Nikamwambia sasa mimi nimefukuzwa. Na sina pa kuenda. Itabidi tu nirudi hapa kwako. Sasa lakini nikitoka huko siku anajua niko na ball ya 3. Nilitoka huko nikiwa na ball ya mtoto wa 3. Lakini uliacha watoto huko? Uliwacha watoto ama ulikuja nao? Watoto walikufa? Watoto walipass. Nilitoka sasa nilitoka. Yaani nasema walizikwa kule? Hapana, nilikuwa na watupa osi. Juu wako wanawataka. Hawachukui watoto hao. Wako wanataka. Sasa niliwachanga osi. Sasa venye nilipata siku anajua niko na ball ya 3. Sasa venye walinifukuza mimi nirudi kwetu nyumbani. Nikaendelea tu na maisha. Nilikuwa tunaenda mlima. Ilifika mahali nikasikia mwili imechoka. Itaki kazi kabisa. Ndio nikaambia nyanya yangu, mimi sisikii kazi, sisikii hata nasikia tu nachafuka roho. Akaniambia Mary, hebu enda upimwe. Venye nilienda kupimwa nilipata niko na ujauzito. Sasa nilistuka. Ndio nikaambia chocho, hiyo ball nilitoka nayo wapi? Nilitoka tu nayo huko. Chocho akaniambia kaa na huyo mtoto hapa. Tutastruggle naye, tukipata tukikosa kaa naye hapa. Pengine huyu ndio mtoto atakuwa wa baraka. Huyo mzee hajaitoka kunitafuta. Hata hajawahi rudi kwangu. Hata tujawahi patana naye tena. Ilifika mahali nikapata huyo mtoto wa 3. Huyo mtoto wa 3 nilipata na CS. Ama daktari waliona nimepoteza watoto wawili. Walinisikilia huruma akaniambia Mary, hatutakubali upoteze huyo mtoto wa 3. Kubali kuende CS upate huyo mtoto akiwa live. Mimi nilienda CS nikapata mtoto wa 3. Lakini nilipata mtoto, Mungu alinisaidia juu nilipata huyo mtoto na alisurvive. Na nikatoka naye osi mzuri. Lakini mimi sikuwa na wakunilipia hospitali. Hata sikuwa na wakunisaidia. Juu nyanyangu anakaa kwa nyumba, ni mgonjwa kabisa. Sasa mimi kuna daktari anisikilia huruma. Nilimweleza story yangu, akanisikilia huruma. Alinichukua, akanilipia gari, akanipeleka mpaka home. Alininunulia chakula ya siku 3. So venye mimi nilikaanga after siku 3 nilianza kwenda kibarua yangu. Kibarua hizi za kawaida. Hizi za kawaida ndio nipate
chakula. Hapa Naivasha tu sasa. Hapa tu Naivasha ndio niweze kupata chakula. Ilifika mahali mama mwingine akaniandika kazi kwa nyumba, akaniambia Mary, kuliko uishi ukistruggle, wacha nikuandike hapa. Unakuja asubuhi na mapema, unatayarisha watoto wangu wanaenda shule, unabaki ukifanya usafi kwa nyumba. Kweli. Sasa mimi ilifika mahali bado nikaendelea kufanya huko kazi, lakini ilifika tena pahali mzee wake kaleta shida. Mzee wa hiyo nyumba. Shida aje? Bibi alikuwa anatoka lakini mzee anaachwa. Anajifanya aingii kazi, anaenda kazi masaa ya saa 4, lakini ni kazi yako anataka kuwe. Sasa venye bibi alikuwa anaenda, ilifika after nimekaa huko mwezi, mzee ilifika mahali baka alifunga mlango akataa kunishika. Hiyo siku ilikuwaje? Tuambie. Sasa unajua sasa yeye hakuwa ananiambia ananitakanga. Hajawahi niambia. Alikuwa amenyamaza. Alikuwa tu ananyamaza. Juu alikuwa bibi akienda kazi yeye mwenyewe anarudi, ama za zingine ajifanya aende, anakaa tu hapo kwa nyumba. Lakini hajawahi niambia ananitaka ama ananipenda. So ilifika tu mahali mimi nikiwa tu nimekaa hivi kwa nyumba, nilisikia amefunga mlango. Akaniita na huko kwa room yake ndani. Venye aliniita niambia Mary, hebu kuja utoe hizi nguo ziko hapa chini uende usifuafu. Lakini venye aliniita huko alinifungia nyumba. Na sasa kama ule mwingine. Na sasa hiyo mimi mwenyewe ndio hata nimefanyiwa CS, hata sijamaliza ndio namaliza hata mwezi. Mimi niliingia, alinishika na akanilalisha chini kwa kitanda. Akanitoa nguo ya ndani na akanitoa nguo. Akatoa tena akatoa rongi. Akanilalia. Hapo ndio alianza kunifanya vitu vibaya. Kukukunja na uko na CS. Na ndio nimefanyiwa CS. Alikuwa anaona hiyo alama? Alikuwa anaiona, juu alinitoa nguo hata akaiona. Sasa yeye masaa yenye alimaliza kufanya kazi yake ndio alistuka. Kuona hiyo kinonda. Juu hata iko imekauka. Hakuwa ameiona. Sasa hata ana akili yake yuko huko. Akili iko tu hapa kwa wakati. Hakuwa ameona hiyo kinonda. Sasa yeye venye alinimalizia ndio aliona kinonda. Akaniambia Mary, ulifanyia siwezi na uwezi niambia. Nikamwambia sasa mimi umenishika ghafla na hata siku anatarajia. Na hata ukiona yule mzee uwezi jua kama anaweza fanya maneno kama hiyo. Mimi nitoka hapo kama naanza kubreed. Shida ilianzia hapo. Sasa venye alinimalizia pia alikuwa na kitu kubwa, si kidogo, juu aliniumiza. Wazee wa nyumba unasema wako na vitu. Marungu. Juu venye alimaliza hivyo, kubreed ikaanza. Hiyo kinonda ikaanza kumwaga maji. Kuenda OC, daktari niambia nimepatana na mwanaume. Hata hiyo siku alikataa kuniosha. Hiyo siku alikataa kuniosha. Juu tukitoka huko tuliambiwa tusipatane na wanaume haraka. Juu ya kidonda ipone. Tungoje kinonda ipone. 6. Miezi 6. Sasa mimi najua sasa, nikamwambia hapana, mimi sijaipata na mwanaume. Akaniambia Mary, acha kunidanganya. Hiyo kinonda haiwezi toa maji peke yake hivyo. Wewe umepatana na mwanaume. Sasa ndivyo nilimueleza. Sasa venye nilirudi raundi ya pili ndio nilimueleza. Mimi kwenye nilikuwa nimeandika kazi ya nyumba, huyo mwanaume ndiye alinishika changu. Huyo mama hapo huyo ndio daktari alianza kunisaidia. Lakini kinonda ilikuwa inauma. Huyo mzee aliniumiza. Hii kinonda ilikuwa inauma. Ilikuwa inafika mahali mpaka nainua mikono juu. Naambia Mungu anisaidie, juu kinonda imeuma kabisa. Naambia Mungu anisaidie juu mimi ndio msaada wa nyumbani. So ilifika tena mahali kukaa. Nirudi OC nikaenda nikarazwa siku 3. Kinonda ilikuwa inatoa maji. Lakini si kutaka kwangu kulala na huyo mwanaume, mimi alinishika cha nguvu. Sasa huyo daktari ndiye aliniambia, Mary, hapa kuna shida. Juu ukicheza utarudi tena kwa CS tena. Juu hiyo kinonda. Ulilala na mwanaume mapema. Hiyo kinonda hata kabla haijapona. Sasa mimi nilikuwa tunasikia kulia. Juu hata nimemueleza ni kama anaona ni kama nakutaka kwangu. Sasa mimi nilikuwa naanza kulia, nalia, but nilimweza mpaka akanisikiza, akaanza kunioshanga. But hiyo kinonda haijawahi isha shida. Shida tu ninakuwa nayo. Kubreed tu. Tena shetani mbaya, kukaa tena mtoto akagonzeka hernia. Kitovu. Sasa mtoto alikuwa ananisumbua sana usiku. Mimi mwenyewe naumwa, mtoto ananisumbua usiku. Venye nimpeleka OC, wakaona kitovu yake inafura. Sasa ndio nikaambiwa nimpeleke hospitali kubwa. Nikamwambia mimi sina uwezo. Akaniambia hapana, peleka mtoto aende apigwe ende ujiongee. Kupigwa picha mtoto aliambiwa ako na hernia na nafaa kuenda CS. Mimi sina hata, mtoto alikuwa anafaa kuenda CS. Ndiye aende atengeneze hiyo hernia.
Mimi mimi mwenyewe ni mgonjwa. Kinonda inashiki kiuma. Tena nikiambiwa niende usiku kuoshwa, lazima ukuwe na pesa. Ndio uende uoshe hiyo kinonda. Tena kazi ndio hiyo, mimi ni mwenyewe kibarua. Nyumba ndio hiyo tunataka kufungiwa. Sina hata miezi imekaa kabla sijalipa nyumba. Nilikuwa nataka kufungiwa. Sasa venye nilifika hapo, huyo daktari akaniambia huyu mtoto itafika pale mpaka ikitofu itamletea shida. Sasa inabidi ujue venye utangangana huyu mtoto apeleke CS. Yes. Nikamwambia sasa mimi hata sina pesa. Mimi ndio nakuwa mbele na nyuma kwetu. Mimi ndio nasaidia familia yangu. Sasa aliniambia Mary, hapana, wewe jua venye utasaidia huyu mtoto ndio hata yeye mwenyewe aende hospitali, aende afanyiwe CS. Na nikale katoto kenye nilikuwa tunako ako tu kenye nilipata tu ako kenye nilipata na CS. Nikamwambia hapana, mimi mwenyewe mimi ni mgonjwa. Nataka hata mimi niende hospitali. Nyumba ndio hiyo, hata tunataka kufukuzwa, tujalipa nyumba. Watoto wasomangi, ndugu zangu wasomangi, hata pesa ya kuwasomesha hakuna. Sasa hata mimi mwenyewe nilishindwa nitafanya nini. Nilianza kulia mimi peke yangu mpaka ifika mahali naambia Mungu anichukue mimi na familia yangu. Juu nimekosa otherwise. Mimi mwenyewe niko na shida, mtoto ako na shida, boma ndio inanihitaji mimi niwanunulie chakula. Niliambia Mungu atuchukue sisi wote. Tuondoke. Tuache kupita hii shida yote. Mpaka saa hizi. Ni vibarua tu ndio zenye unafanya? Sasa ni vibarua tu zenye nafanya. Kuna za zingine naweza hata shindwa juu hiyo kubreed. Inakuwa na nini, alafu kinonda inatoa pia maji usa. Pole sana. Mwihaki. Sasa ulikuwa mnaishi Ukambani before? Ndio ukakuja na Nakuru na Naivasha hivi. Sasa nyanya ako wapi? Nyanya ako hapa Naivasha. Alihamia huko ama ana rent? Ana rent. Na anafanya mbona ana rent asirudi Ukambani? Huko sasa hakuna pa kuishi. Pole sana, story yako tumeisikia. Na asante sana kwa sababu story yako itatumika kama kifungua macho kwa wasichana pia wenye wanaenda kwa manyumba. Unaona boss ana react hivi, wewe una smile tu. Nimesikia kuna rungu. Si ndogo. Hiyo rungu ni ya mke wa boma. Ikikukanyaga wewe utaumia. Itakuacha na mimba. Tujichunge. Ukisikia unaweza advise msichana akiona boss anamtaka afanye nini? Ajiondoe tu mapema, ni mapema. Hili tu ataachane na hiyo kazi, aambie Mungu amsaidie apate kazi pale pengine. Toroka. Kimbia mbio. Hiyo rungu si mchezo. Inakuja na inakuacha na mambo. Ndio sababu wako hapa saa hizi. Asante sana kushare story yako. Sisi tutakuhukumu. Lakini tutakuombea Mungu. Mungu anakupenda, ndio sababu umekuja leo kuongea na maelfu ya watu. Ambao pengine kuna mmoja watatu watashikwa na story yako, watake kutembelea, watake kuona penye unaishi, watake kununulia shopping. Mwingine hata huwa anatuma tu kitu, anasema hata msichana acha nimsaidie tu. Watakupata kwa nambari gani ya simu? 01 15 99 02 48. Majina ni Mary Mwihaki Wamboi. Asante sana, Mungu akubariki. Hadi wakati mwingine tutakapokuhitaji. To my esteemed viewers, thank you so much for keeping it locked and staying tuned up to this moment. I've been your great host Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show, latest episode for today. Subscribe, support our show, namba yetu pia iko pale chini. Support our girl hapa, tukirudi tupate mambo si vile vile. Join our channel to watch special videos prepared for you. Join button pia ni mojawapo ya njia ya kutusupport. Asanteni sana, don't forget to like and leave a comment. Bye bye, God bless you.